So Gibson Gathumbugwa passed on, and creatives have come together to celebrate his life and give their tributes at the Kenya National Theatre. And our reporter Ruth Wamboi is on standby to give us an update on that story. Yes, Nisi Iman Okoth, thank you. We are coming to you from the National Theatre here in the capital city of Nairobi. Kindly allow me to speak in Swahili. Tunakujia moja kwa moja kutoka hapa kwenye makao makuu ya National Theatre. Na hivi sasa leo ni siku uzuni kuu kwa kikosi kizima cha Kenya Broadcasting Corporation, ambapo tumempoteza mmoja wa wasanii wakuu katika kitengo cha Vioja Mahakamani, ambaye anafahamika kama Gibson Gathu, ambaye alikuwa anafanya acting kama prosecutor. Na pigo hili limetujia kwa mshtuko mkubwa, japo kuwa Gibson amekuwa akiwa na shida ya mwili tangu mwaka mmoja uliopita, na hivi majuzi kuanzia mwezi wa 8 hivi ameweza kufanyiwa upasuaji, kwani alikuwa na shida ya figo na alifanyiwa kidney transplant japokuwa miezi mitatu iliyopita. Na hivyo basi kulingana na madaktari, complication ya hiyo figo ndio imeweza kufanya akaweza kufariki. Na sasa hivi niko katika National Theatre ambapo nina wasanii ambao walikuwa wakimfahamu Big Gibson, na nikitoka hapa hivi nataka nielekee makao makuu ya NSSF ambapo kuna wasanii ambao walikuwa wakifanya naye kazi, ambapo wamekita kambi sasa hivi. Lakini kwa sasa hivi niko kwenye makao makuu ya National Theatre ambaye nina msanii GOB. Karibia GOB. GOB, unasema ulikuwa unamsahamu Gibson. Hebu tuambie ni kipi ambapo ulikuwa unamkumbuka na Gibson? So Gibson namkumbuka, alikuwa actor mfiti sana. Kwanza role zake unapata alikuwa unique. Unapata hata kwanza Vioja Mahakamani, yeye ndio msee mmoja amesimama na hiyo role for long time. Since wengine wamekuwa kubadilishwa, na since pia amekuwa msee wa game, umejua art ni talent ambayo ni gift ambayo tumepewa kutoka kwa God, una get. Na since alikuwa anaitumia vizuri, soli yake pia lazima itakuwa poa, place poa sana. Yeah. So je, we kama msanii ambaye ndio upcoming msanii, ni kipi aso ambacho umejifunza na Gibson? So kitu ambacho nimejifunza kwa Gibson ni ukiwa msanii lazima ujitume, na hiyo kazi lazima uipige kama kazi zingine. Juu unapata Arai alikuwa anapiga role yake yote, although hiyo age yake wase wengi hawangejua angecheza role kama hiyo na hiyo age, but unapata na hiyo age alikuwa anapiga kitu na role yake yote. So inanifundisha juu mimi bado ni kijana, mimi bado ni youth man, inanifundisha kwanza I still have a long way to go, na bado ni nguvu ndio inatakikana ndio tufike huko. Juu pia alikuwa mzee mwenye bidii sana na nguvu. Yeah. Na je, rambi zako kwa familia wakati huu mgumu wa msiba? I just want to send my condolences to the family. Na wajue tuko nao na bado tutakuwa nao, na anything wanahitaji waongee tu na sisi, since sisi pia tulikuwa mafans wa huyo bazi, walikuwa mtu wetu sana na tuko na familia yake. Yeah. Naam, Nisi, kama unavyofahamu hivi ndio mambo yalivyo katika mandhari ambayo tulipo ya National Theatre. Ni tuseme ni wamegubikwa na machozi hapa katika wasanii wote ambao nimejaribu kuzungumza nao hapa, wamegubikwa na machozi kuhusiana na kifo cha Gibson Gathu, tukilinganisha na sisi vile pia pale katika Broadcasting House tumehuzunika sana. Na hivyo sasa hivi nataka ni peleke kwako uendelee na habari zinazofuata ninapoelekea NSS kufuatana na wasanii ambao walifanya naye kazi, ili katika taarifa zetu za baadaye tuweze kupata mbipu na mbivu kuhusiana na msanii wetu Gibson Gathu. Kwako studio.